Come on in, let's go. Hawa wenyewe wa miji kenda wanajiita nyumba ya mwanamlongo. Hii hapa. Ama chizumba cha mwanamlongo. Hiyo. Msitu zamani ilikuwa ni bahari. Leo hii bahari ya kule tuna makoro kibao kama hivi. Msitu unapata miti aina 187. Na hivi unaona. I love the bush. Ten natural kabisa. Umeanza hapo. Ukaenda juu, ukarudi Welcome on board the Tamarind Now. And that marks the end of another great Tembea Kenya experience.